Lakini tulivyofanikiwa tukawa kama sasa tumemaliza kazi. Hey. Tumekaa kama dakika 20 kama nusu saa hivi, bado tuna sio, mimi nikalala kabisa, nikaona hapa sasa kazi ni ndugu yangu ananifikia kwamba jamaa kaingia tena, kwa akaingia tena akarudisha jina lake lile lile Tensalai, akafuta video zote pia, tena sasa akafuta zote akafuta au akaweka private? Akaweka private. Akaendea akarudisha live yake. Hapo ni kwenye account ya Diamond au ya Mbosso? Ya Mbosso. Uzuri wa kwenye account ya Mbosso alipoingia, alipoweka ile live ni nilivyoikuta, basi hakurudi tena huko. Kwa akarudi na Diamond. Okay. Kwa alirudi tena kwenye account ya Diamond. Akaweka private tena video zote. Baada ya hapo kaanza tena kupambana naye. Wenda walikuwa wameaki mwili yake, kwa hiyo nilifika kidogo kwenye kupambana naye, lakini zilifanikiwa tracki zikakata. Sasa mlijiaminisha kwa asilimia ngapi kama kwa mara ya kwanza mlifanikiwa kumtoa, kumbe alikuwa hajatoka still, alikuwemo, alikuwa na access na hizo YouTube channels. Hii mara ya pili mmejihakikisha kwa asilimia ngapi kwamba mmemtoa mazima? Mchopo nadhani nadhani alifikia alihack email ya channel. Nadhani alihack email ya channel. Kwa alivyohack ile email akaweza kuingia, kwa hata sisi tulivyomtoa tukabadilisha details, ikawa bado ana uwezo wa kuingia. Baada ya kugundua kwamba amehack, baada ya kugundua amehack email, tukaweza kubadilishia details zile. Sasa